Yes, welcome back to the blog. Na kama kawaida unaona tuko hapa na Swift Media na KE Central. Na kama kawaida tumepatana na nani mwenyewe? Madocho kanairo ni mjamo. Waya. Wow. Ati kwa ni bado mjana huo venye mnana huo nini? Hello. Hey bro, umepotea wapi kwanza baba? Ah, si mboka unajua imekuwa ni most. Uh-huh. Alafu unadigi kama hii mboka iko pasa. Inaitwa Riang ni jitume ama utamatulaiziwa chorea furda. By then hii Riang ni jitume, mbona mmeamua like jinaona ni kama mnasambaza peace hivi? Tumeamua kusambaza peace kwa mayut, ikue mayut jo wapige mboka hustle. Mimi kitu unajua hiyo ni uma sana. Ni yuta na chai anaenda na shandwa ama yut tena unapata ametupwa idara ya magereza amebambwa unadigi hiyo si Riang fine inafaa tunapeleka mayut na Riang venye watariau venye watadumia mongo zao zifunguke unajua mayut ni ma bright sana sasa mimi yote ndo Riang ya miai. Madocho, unajua venye watu wamekuwa nini, kuna vitu mingi zimekuwa zikienea hapa kwa mtandao. First of all, tutakuuliza, mulirudiana na Mbogi Genje ama ni aje? Ati nini yo? Kwani nini, kwanza chorea mbuekse, kwani sini manyonyo inini? Awa tuwezi patana. Awezi patana? Anaku. So nikuulize, Madocho, like unajua, hii wiki tumeona a lot of stuff zimekuwa zikienea. Kulikuwa na issue ya Mbogi Genje na KRG The Don. Na unajua kuna venye walidhigidhana labda. Kwa mboka. Ilikuwa tu juu ya hiyo doba yenye walikuwa wametoa. Kuna venye wametupia na copyright na nyaka toa. Zikaenda hivyo. Sasa hivi kama walikuwa wanabishana kwa mtandao. Unaweza chukulia aje? Digidigi kwanza inakuanga ulipa. Hailipangi inakuanga ulipa ika Nairo. Sasa kwa hiyo kukuruka kraya jama. Minta wambia tujo sare ni mbwe mbwe. Mukona yap yap sana. Hawa na banja huku na at the end of the day walipiga baroda pamoja. Baroda wanafahana isukuma pamoja. Hizo ni cloud chasing. Hiyo ni bombo ulio hata si misi imbatui. Hawa tu ni makunta kama fake kwa wingi. Sunana wotu mbuwa kini wame chrome hili. Niwaulize by the like, kuna show nye mneza piga pamoja, wewe na Mbogi Genje na Gota City pamoja. Ai, si ndiyo, kawa na jina uwe venye wana jina uwe si wa mwoku, tupigane battle, kwa nini nini? Uba sasa ni mafansu wenu, mko ready like wa mafansu watatulia? Ah, mafansu wa Jamo Kadeila, siku zote unajua Jamo sini watu non-violent, although tunakuanga tupendangi andaration, watu watatubebe huko njei yati. Kona hasira nyingi tempa kila human ana tempa kwa hivyo si ni watu tu kawaida normal na tunapenda kupiga mboka yenye mafans tu ni kuambia jo hii ni show ni wote ni mabrother mbwekse chorea lakini ukileta hizo mbwekse zako mimi nilete jamo ni utat za kira peace love and unity usikatae kugota we gota tu bro. So nikuulize Madocho, like unajua venye umesema sasa hii Mbogi Genje wakicome through mnaweza piga collab nao. Collab? Collab mpaka walipe baroda. Sionana na huo tuko na kesi nao kwa table. Wakati keki kwanza alafu tutapiga baroda. Pesa ngapi hivi ndio mnataka like wa pesa na yadi siwezi waambia. Kwa nini waambia? No. Ikwe juu ya ngapi? Hiyo hawa mwok tuchapiane. Hiyo na yesi wachapi. Mbona mnadai pesa? Juu labda walitengeneza doko ambayo hiyo ngoma yenu ama ni aje? Pesa kwa ni nani adai pesa? Squench man, squench hata una dai squench. Wewe kwa ni udai squench? Sasa hii nikakuipatia squench, utachukua squench. Squench kila mtu ana dai squench. Mbona tusidai squench? Si ni wasanii na tunajinao vile tunajinao. Bro, usimuvu. Yeah, so nikuulize. Like tumeona like vitu mingi zikiwa zimeenea. Like nani alisema ati ngumi mbwegze? Ni ya wajambazi. Ati yao ni wa Islando. Kuna venye KRG aliingilia watu wa Islando. Ati mko nao nini mingi sana. Haita mpeleka mahali. Unaweza ambiaje KRG? Kwanza KRG alidai alitoka East representing. Kwa hivyo ya KRG kwanza unadai kudhigidha East. Mba hiyo. Hiyo ikutana pe. Unapata. Haya mbuekse. Hivyo venye wanasema ni ya magwachi. Ya magwangi. Hiyo ni meditation yake. Ye kwanza ni nambli rezi. Mbona na hiyo anaku
Mbwek sayo wanadumu vitu zao. Although hatupatani, unapata. But wanadumu mboka yao. Na according to me venye na digi, mboka yao wanaipiga freshi. Unaona? Kitu tu tunadhigidhana nao, mbwek sayo wananawosina hao tunadhigidhana nini. Lakini siya maguachi. Sare mbwembwe mana. Unajua KRG alisema like hata watu wa Islando wakimkuji aje. Ye kuna venye amejipina kuna maboys wake. Wewe unaweza mwambia je unajua aliingilia watu wa Islando na nyinyi mna tu represent. Utu yoni pikinyo waruku. Sare mbwembwe na bado chorea unyonyo yani kwani wewe ni mwanamke nini? Sare unyonyo man. Hiyo tu ndo ndamsho. Ye kana jina wewe venye na jina wewe ya Monchoke kutoka huko West kuja East na huo. Acha mbwembwe hapo kwa mbulu. Acha mbwembwe. Tuliona wasanii wakishare red cards zao, akina Trio, tumeona pia hao wengine akina wakadinali wakishare red cards zao. Hatujaona wasi wa Gota City wakishare red card. Hiyo ina maana gani? Kuna na huo Gota kwanza sini watu different sana na hizo mbogi zenye umeita. Sisi hapa na pikinyo waroko. Sisi ni watu tunajina huo. Na rates zetu na kazi zetu hizo nimewaambia si wa show. Ukidai pia sana kuja udigi venye unataka tukuambie tukiwa on closed doors. Kwa nini nini? Yeah, so by the tumeona like mmenyamaza sana. What is happening kwenye jikoni? Jikoni sasa riko imekuwa tomo. Riko kuna mambege gazi na mwok tu. Watu wa old. Sikuwe na shapre. Most ba. Na badu hata Dr. Chuang Dana Su Changli. Chuang Chuang Dana Su Changli. Wow. Ataka utichapia Sheng Tatu. Noma noma. Noma noma. Aya, yanzakwa. Hala, una ukituchapia. Na kuexplainia. Sana wapeleka na rada. Mali safi. Mali safi kwa Sheng ya saini Malgan Tif Tif. Mali ya umbuak ni yani, hii mali ni ufala. Ni Malgan Chur Chur. Mali kwa Sheng inaitwa Malga. Bale ya kweka hiyo mali ni safi. Uneka Malga, alafu naongeza N inakuwa Malgan. Ni Tif Tif. Sasa Malgan Tif Tif, Tif Tif ni fiti. Unatoa hiyo hai inakuja tif, bale ya tifi inakuja tif, tif. Malgan Chur Chur. Malgan Chur Chur. Mali ni chura. Unapata? So unayeka Malgan, unatoa tu kaleta kamoja inakuwa. We unaongeza ka spice hapo. Ya mwisho. Sasa hizo ni mbwekse. Ya mwisho ni chorea unyonyoi. Unyonyoi yani. Chorea unyonyoi ni. Kwani wewe ni mama? Sare umama. Sisi si wa mama. Sisi si wa mama. Si hawa na nao, wenye wana nao ni chorea unyonyo hii. Chorea unyonyo. Madocho, ulituambia like wendo unaleta dictionary ya Sheng. Juzi tulionanga last time ulitutolea chenka tatu. Gani umekuja nao mpya this time? Sindo hizo utatu nimesha wa moncholea. O hizo ndo zinyo umetoa mpya mpya. Lakini ziko most sa na wapeleka ngadogo. Mdagi tu. Kuna hii story nye mikuwa ikiendea kwa mtandao ya wa mama. Sisi sio wa mama. Wewe unaichukulia aje kwanza? Ndio hiyo sasa chorea unyonyo hii. Sisi si manyonyo hii. Chorea unyonyo iko bie. Ukibanja sana chorea unyonyo hii. Ukiwa na attitude chorea unyonyo hii. Ukiwa na ma feelings ulipa chorea unyonyo hii. Yaani wewe ukiwa kama nyonyo hii chorea unyonyo hii. But unajua mademu anaichukulia ni kama tunawa abuse. Tunawa abuse aje na pia demu anaweza kuambia aje? Wewe acha unyonyo hii. Si pia anaweza kuambia hivyo. Akiona pia look riang yako ni unyonyo hii, sio anakuambia wewe chore unyonyo hii. Kwani wewe ni mama nini? Sio ni ubaya, madam. Actually tuna boost ndo mtu dis. So nikuli. So by the way tunakumaliza hii show, yeah? And hebu tuambie last words zako kwa maboys ama na kila mtu dogo. Kwa maboys wa Kanairo. Ama kila mtu tu, yani words zako za mwisho na kwa industry. Mi kwa maboys, my youths jo. Nadai wajimatulize, jitumeni na mtumie mongo. Hiyo ndo inabaki ingi kukua tu, ndakuwa nikiwa chapia. Tumieni mongo man. Akili jo, ukitumie Kanairo streets, utaria umbaya. Sikila kitu ni mbuku. Unajua watu wanafikiria utasoma, wende ukwe zijui pilot, doctor, misi katai. Hiyo ni kushawi yako. Lakini, wenye wajasoma, mini kona hao, wenye wajasoma.
atudai ati nini nini, lakini tukitumia mongo bado tuna get masquench. Kweli. Bora msichai. Kweli.